yao yana kasoro, maisha yao yamejawa lakini. Ndio maana nimepita kukwambia kwamba hakuna haja maisha yako yabakiwa lakini wakati ambako msaada uko. Bwana asifiwe. Sasa ndugu yetu na amani huyu alikuwa jamaa ambaye nguo zake ni magwanda ya kijeshi. Alikuwa ni mtu anajua strategy ya kupigana. Alikuwa ni mtu mweledi kwa mambo ya vita. Kama tungeenda vitani, yeye angeregesha ushindi. Kama vile tu wewe unafikaga feri kutafuta hela, unaletea wewe watoto wako wanakula, hauna ubaya. Namba ni alikuwa zaidi ya hivi. Bwana asifiwe. Kama vile tu wewe unazaruka feri, hauna chakula, kwa una chakula, namba alikuwa hivyo. Bila sema kwamba kwa mkono wake aliwapa washami ushindi. Amen. Ile namba ni kupatia watu wake ushindi haikumaanisha kwamba yuko sawa. Bwana asifiwe. Ile kwamba wewe hapa uliko ni baba mzazi mahali haimaanishi kwamba kila kitu kiko sawa. Ile kwamba ni mama haimaanishi kwamba kila kitu kiko sawa. Watu wanahangaika, watu wanaumia, watu wanaumizwa. Ndio maana ujumbe leo unasema kwamba hakuna haja mama baba uendelee kuhangaika, na msaada upo. Bwana asifiwe. Patia mtu high five, mwambie msaada upo. Yes, msaada upo. There's no source. Msaada upo. Praise the Lord. Msaada upo kabisa. Ndio maana Bwana Yesu mwenyewe, si nabii fulani, Bwana Yesu mwenyewe akasema kwamba njoni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapatia kupumzika. Hakuna haja kuanzia leo.